wengi. Wacha ni muite naibu wa rais awasalimie alafu tuendelee. Kondele, ni nyinyi. Kondele, ni nyinyi. Kondele oye. Kondele oye. Watu ya Kondele jodhurua otie. Jodhurua umo. Die huyu mimi Rigiji mwenyewe. Nimefika hapa Kondele tuonane macho kwa macho. Dio huyu mimi, ile mtu ya mlima Kenya. Nimekuja hapa na rais wetu kwa mambo ya maendeleo. Na rais amesema Kenya tushikane, tusonge mbele. Unajua nyinyi watu ya Kondele, hapo mbeleni halikuwa tunaelewana vizuri. Na shida yetu na nyinyi ilikuwa tu kidogo. Na sasa tumetatua. Kwa sababu nyinyi mlikuwa mnataka baba akuwe rais. Si ndio? Na mimi nilitaka mtu wangu William Ruto akuwe rais. Si ndio? Lakini sasa tumetatua. Unajua sisi watu wa pale kwetu. Rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri. Tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba hako sawa. Na tunasema baba aende Afrika. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi nashukuru nyinyi watu ya Kisumu. Nimetembea hapa asubuhi nikisikiza ground. Na ground inasema Wakenya wote washikane, twende mbele pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.